Na tunaposema kilimo kwa Tanzania, tuna maana kilimo cha mazao, lakini pia ufugaji, uvuvi na hata kurina asali. Kwa mahesabu ya serikali inaingia kwenye sekta ya kilimo, hata misitu ni sekta ya kilimo pia. Kwa tumechukua hatua za kuongeza matumizi katika sekta ya kilimo. Mkisikiliza bajeti za serikali mwaka jana na mwaka huu, fedha nyingi sana tumeweka kwenye sekta za kilimo ili ziende zikafanye wananchi walime zaidi, tuvune zaidi, tuuze zaidi, tuwe na akiba ya chakula kubwa zaidi. Nimezungumzia mfumko wa bei duniani. Kwa sasa hivi mazao mawili tu ya mchele na mahindi, mfumko wa bei duniani ni 11%, ukiacha mazao mengine. Lakini kwetu Tanzania, kwa sababu ya mavuno, bei zinakwenda kuteremka. Kwa tunakwenda kuweka jitihada mbalimbali ili tukuze kilimo chetu. Cha kwanza tunachokifanya, na naomba wakulima mnisikilize vizuri, ni usajili wa wakulima wetu. Kazi hiyo imeanza katika maeneo mbalimbali. Tulianza wakati tumeanza na ruzuku ya mbolea, usajili wa wakulima, na tutaendelea kusajili wakulima ili tujue Tanzania idadi gani ya watu wanajishughulisha kwenye kilimo, na tujipange vizuri kwenye huduma zao kwa upande huu. Lakini la pili tunalochukua hatua ni kutoa mbolea kwa ruzuku. Tulianza mwaka jana, changamoto zilikuwepo katika usambazaji. Mwaka huu tumejirekebisha, vyama vya ushirika vitasambaza mbolea. Kwa hiyo tunategemea mwaka huu mbolea ya ruzuku itakwenda vizuri zaidi kufikia wananchi. Lakini nyingine, tumetenga pesa nyingi sana kwa ajili ya kujenga skimu za umwagiliaji maji. Hii maana yake nini? Hii maana yake wananchi wakulima tulime mara mbili kwa mwaka, tuvune mara mbili kwa mwaka, badala ya kutegemea mvua ambayo inatufanya tuvune mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kama ni matamasha, tutaamua sasa mavuno mawili tunafanya tamasha moja, lakini tunakwenda kuvuna mara mbili kwa mwaka. Lakini jengine tulilofanyia kazi kwa nguvu ni ujenzi wa mahala. Tuna mradi wa ujenzi wa mahala, unaendelea kujenga mahala, lakini tulitaka kila mkoa ujenge mahala. Mahala yale sasa yote tutayakagua, tuyaweke kwenye database ya serikali, na tujue kila mahala lina uwezo wa kuchukua chakula kiasi gani, ili tuweze kuhifadhi chakula kimkoa. Ili tatizo linapotokea ndani ya mkoa, kuna ghala la chakula takaloweza kuhudumia wananchi katika mkoa. Lakini jingine tunalolifanya ni kuongeza thamani ya mazao, kuialika, kuivutia sekta binafsi iweke viwanda vingi kukokoa na kuongeza thamani ya mazao tunayoyavuna, ili tuweze kuuza kwa bei kubwa. Jingine tunalokwenda kufanya ndani ya taifa letu sasa, akiba ya chakula iko kama tani 200,250. Kwa kuanzia mwaka huu, mavuno haya yaliyoanza, tunakwenda kumwaga fedha kununua chakula. Tunataka kuwa na hifadhi ya tani 500,000 kwa mwaka huu tunaoanzia, nchi yetu iwe na tani 500,000, na hii ni tani tutakazo hifadhi kwenye mahala yetu. Nimeshampa kibali waziri wa kilimo na waziri wa fedha atoe fedha tuanze kununua mazao sasa. Kwa hiyo niwaombe sana wakulima, mazao tusivushe kutoa nje, tusubiri wizara inakuja kununua mazao ili tuweze kuweka kwenye hifadhi. Lakini jengine ni kuziomba familia zote za wakulima kuweka chakula cha kutosha kwa ajili yao, kuweka chakula cha kutosha kwa ajili yao. Sisi kwenye serikali ni watu tunapiga mahesabu ya akiba ya chakula kwa nchi yetu hapa. Hesabu ya akiba kilichoko au iliyoko kwenye mahala ya serikali
tani moja itahudumia watu 180. Hesabu hii haikubaliki kabisa. Tunataka turudi tuwe na chakula cha akiba ambacho tani moja itahudumia watu 20 tu. Na ndio maana tumeweka nguvu sana katika kununua chakula, lakini kuweka akiba ya chakula, tutakuwa tunakwenda hatua kwa hatua mpaka tufikie lengo ambalo tumeliweka la tani moja kuhudumia watu 20, na sio kama tulivyo sasa. Lakini utunzaji huu hatujachukua chakula kilichoko kwenye ngazi za familia ambao tumewaambia waweke akiba kwa ajili ya chakula cha familia. Hiki hatujakihesabu. Kwa tunaamini tukihesabu na hiko, hesabu yetu itakwenda chini zaidi, kwamba tani moja itahudumia watu kidogo zaidi. Sasa kwa maana hayo, kwa maana hiyo, nitoe wito sasa. Nitoe wito kwa ndugu zangu wakulima kutunza chakula cha kutosha, kuweka akiba ya kutosha ya chakula kwa ajili ya matumizi yetu ya familia, na tusiuze chakula nje. Chakula kibakie ndani kwa ajili ya matumizi yetu. Itakapokuja swala la uhaba wa chakula, Tanzania tuwe tumejiweka vizuri, hatuna shida ya chakula. Kauli mbiu hii ni mwafaka kabisa, kwani imeendana na mipango mikakati pamoja na jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali ili kuikomboa Tanzania kiuchumi na kuwaletea Watanzania maendeleo. Jitihada hizi zinafanyika katika sekta zote. Mmewasikia wanakwaya hapa wakisema kwamba maendeleo yanaonekana kwenye sekta ya afya, yanaonekana kwenye sekta ya elimu, sekta ya maji, nishati, miundombinu, kilimo, madini, utalii na sekta nyingine zote. Nataka niseme kidogo lile la maji, niungane na mkuu wa mkoa na waziri huko hapa. Ni kweli nimeshatoa milioni 69 kwa mradi mkubwa wa maji Mwanza. Najua kupata maji ni hatua, lazima mambo kadhaa yafanyike, na kwa mwanadamu kusubiria maji ni adha kubwa, na najua shida ya maji iliyoko ndani ya mji wa Mwanza. Kwa maana hiyo nimwagize waziri na watendaji wake wa mkoa huu kuangalia uwezekano wa kufufua visima vya zamani, wakati watu wanasubiri mradi mkubwa wa maji, lakini visima vya zamani vianze kutoa huduma za maji safi na salama kwa wananchi wa Mwanza wakati wakisubiria maji kutoka kwenye mradi mkubwa. Ndugu zangu, nataka pia niseme kuwa jitihada za serikali peke yake hazitoshi. Hamna serikali bila wananchi. Hivyo basi, kila mwananchi mahali alipo kwa nafasi yake anabudi kufanya kazi kwa bidii ili kuliendeleza taifa letu. Niwaambie machifu wenzangu kwamba pamoja na majukumu makubwa ambayo tumekabidhiwa na jamii zetu, majukumu ya kuhamasisha wananchi kufanya kazi na kuchangia katika shughuli za maendeleo ni jukumu moja kubwa kati ya majukumu mlionayo. Niwaombe sana mwende mkafanye hivyo. Kama wasimamizi wakuu wa maadili katika jamii, tuna dhima na jukumu kubwa la kuhakikisha tunajenga taifa bora la kesho. Na hapa, washiriki wenzangu, naomba msikilize vizuri. Katika sensa yetu iliyofanyika mwaka jana, tumeambiwa kwamba vijana ndio kundi kubwa sana la watu walioko Tanzania. Vijana hawa wanataka kulelewa, vijana wanataka kuelekezwa, vijana wanataka kuonyeshwa njia. Tukiwaacha waende wanavyokwenda na sasa, taifa limeharibikiwa. Walezi wa vijana hawa ni sisi viongozi wa kijani, machifu, viongozi wa kimila, pamoja na wazazi na viongozi wa serikali. Sasa leo hapa nataka niwatwike machifu wenzangu jukumu hili la kulea maadili ya taifa. Naomba mlibebe, tutakwenda kuzungumza kwenye kikao chetu tunakwenda nalo vipi. Lakini jukumu la kuleta maadili ya taifa nataka hapa niwatwike machifu wenzangu. Vijana hawa bila usimamizi, taifa linapotea, linakwenda hondo, na watatuharibia taifa letu. Kwa niombe sana, twende tukalee vijana.
Ndugu washiriki, sote tunatambua kuwa utamaduni ndio utambulisho wa jamii au jamii yoyote katika taifa husika. Na taifa lolote lisilokuwa na utamaduni halina asili ya kujivunia. Lugha, mavazi, mila, desturi zetu, ngoma kama tulivyoona hapa, vyakula, tiba ya asili na shughuli nyingine za kijadi ni sehemu ya utamaduni wetu. Hatuna budi kuvilinda na kuviendeleza. Hata hivyo, mbali na dhima ya utambulisho, utamaduni ni nyenzo muhimu ya maendeleo kama nilivyosema awali, kwa maana kwamba utamaduni unaweza kuwa kivutio kikubwa cha utalii kinachoweza kutuingizia fedha nyingi za kigeni. Hata hivyo, bado hatujaitumia vyema fursa hii, na nataka nitoe wito kwa sekta husika ya utalii kuangalia utalii wa utamaduni, kufungamanisha utalii wetu na utamaduni wetu ili nchi za nje ziweze kujua utamaduni wetu.